Imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya chakula duniani, huku wito ukitolewa kwa wenyeji kuangazia pakubwa upanzi wa vyakula vinavyoweza kustahimili ukame. Gavana wa Siaya James Orengo amewahakikishia wakulima kuwa watafanikishwa kupanda kufikia mwezi Disemba mwaka huu. Tunaeleza wakulima ya kwamba wajaribu wasije wakawa watu ambao ni kama ukiumwa na kichwa unanunua dawa ya kuzuia maumivu. Inamaanisha ukiwa udongo wako unakusumbua, ambao kila mtu anapata usumbufu huo, tafadhali tuite sisi watu wa kalro, tukuje tuchukue udongo wako, tupime, alafu tukupee maelezo vile utaweza kufanya ukulima wako kwa busara. Kaunti ya Siaya inapata kila mwaka karibu bilioni nane kila mwaka ambao tunapata. Bahati mbaya ni kwamba bilioni mbili peke yake ndio inaingizwa kwa mambo ya maendeleo. Lakini ukienda Kirinyaga wanapata bilioni nne, hata ni kidogo ya bilioni nne, lakini pia anapata karibu bilioni tatu. Sasa zile pesa ambao wanasanya ya kodi kama kule la Kipia, gavana wa Kipia Muridhi ambaye amestaafu, anaalikwa kila mahali kuonyesha kaunti zingine vile kaunti zinaweza kupata kodi ya kutosha kujenga. Nataka niombe na niwahimize wakulima tuzingatie kupeana mambo ya kulima kibao mbele. Hata kama nusalisha chakula ya kutosha, lakini pia lazima tuangalie siku za usoni. Ingawa tuko na mahitaji, tunaweza kuruhusa chakula hapa na pale, but there is need for us to save some foodstuffs for our future use. Na